Huyu mzee alikuwa anataka mtoto. Na bibi yake ameweka sindano. Kwa mwezi saba. Hata kuna mtoto hata mmoja. Sasa walikuwa wanagombana kwa nyumba. Hiyo ndio imeleta maneno. Alafu bibi yake amechoma bwana na maji. Kwa sababu hakuna mtoto. Ambalo limefanyika leo ni kitu cha kusikitisha sana. Hakuna venye mwanaume anaweza kupigwa na mwanamke. Hii ni kitu ambacho tunakataa kila siku, maneno ya gender based violence. Unapata kwa nyumba, badala ya watu kuishi pamoja kwa amani, unapata mwanamke anapiga mwanaume. Sasa hili ni jambo la aina gani? Unapata mtu anachoma mwenzake na maji. Je, ni ungwana? Kwa hivyo tunakataa kitu kama hii isifanyike. Imefanyika mara ya kwanza na isirudiwe hapa Migori tena. Ikirudia tena, haki ya nani? Tutaona. Bibi mwingine na hizi na ananichoma mimi na maji moto leo usiku. Tena anataka kunyang'anya mimi vitu zangu za nyumba. Sasa hiyo ndiyo inaleta shida, anachoma mimi mbaya sana. Asante. Hizi na yeye miaka saba. Alafu ananikuchoma na moto leo usiku. Sasa tena anataka kunyang'anya mimi vitu zangu zote za nyumba. Sasa hii mimi napeleka yeye kwa polisi, naenda kumwelezea na yeye pale chini kwa polisi. Asante sana. Kuna mama mwingine hapa inaitwa Mama Fuba. Alikamata bwana yake na maji moto. Sasa bwana yake ameona hii kesi. Aendelee na hii kesi. Bwana yake alikuwa anataka haki yake. Haya. Kwa polisi teso. Sasa watu wa serikali wamechukua yeye. Vitu zake pia wamewacha kwa nyumba. Sasa watu wamesema waende huko chini, kila mtu aende zake. Hichi ni tena kitu imefanyika, tumeona aibu sana. Huyu mke alikuwa anajisema eti yeye ni mke ya huyo jamaa ambaye alimchoma na maji. Na leo tumegundua kumbe alikuwa mke ya mtu. Tena saa hii anasema amewacha huyu jamaa kabisa na vile anataka kunyang'anya huyu jamaa. Tena tunasema huyu jamaa amefanya makosa, huyu mke amefanya makosa kwa sababu amechoma huyu jamaa na maji. Na tukimuuliza kwa nini amefanya hii, anasema huyu jamaa anataka waishi pamoja kila siku na yeye amekataa. Sasa ndio maana tu anasema hivi. Ameharibu sura yake. Regular kama sisi kutoka hapo kwa kaburi, beka mazi hapa wakae tena. Lamechoma kwa wapi? Ndio huyu. Njoo. Njoo angalia huko.